Hiyo minyororo katika right now. Malaika watembee sasa. Yes. Kila minyororo imekamata maisha yako. Hiyo minyororo katika service happening right now. Malaika wanatoa watu kwa shimo, bila kaburi.
la babu, la anti, ambaye hakuendelea. Hiyo matatizo yanakufuata, ninakuachilia, ninakuachilia. Huwezi zuia hiyo. Kwa malaika wanafanya msako. Kila jina uliitwa right now. Matatizo yanatokana na majina uliitwa, ninawaachia. Inaachilia watu, inawaachilia, kila matatizo yanatokana na majina yeyote hapa inaitwa hiyo matatizo. Waachilie sasa, waachilie sasa, waachilie, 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 waachilie. Baraka, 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 harakisha, harakisha, harakisha. Right now. Yes. Harakisha. Yes. Harakisha. Harakisha. Yes. Ndio inawaachilia. Yes. Ndio inawaachilia. Yes. Ndio inawaachilia. Yes. Ndio inawaachilia. Matatizo yanatokana na majina waliitwa. Hayo matatizo yanawaachilia. Maseketa. Ekatayaba. Makatatata. Yes. Inawaachilia yote. Achilia watu wa Mungu. Kila matatizo yanatokana na majina wameitwa. Unaitwa jina nini? Ondoka, ondoka. Umasikini, failure, kwa ndoa, kwa kazi, kwa biashara, yanatokana na majina. Magonjwa yanatokana na majina. Achilia haraka, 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 harakisha, harakisha, harakisha. Nimesema harakisha, harakisha. Inua mkono juu. Kuna baadhi ya watu mahali hapa, kuna matatizo kwa maisha yenu inatokana na zile uhusiano mlikuwa ndani pale awali. Uhusiano za kibiashara, uhusiano za uhusiano za kanisa. Na hiyo matatizo yanakamata. Inua mkono juu. Na ufungue roho yako, ufunguliwa. Kimoyo moyo sema nifunguliwe sasa. Kila tatizo linatokana na mahusiano walikuwa ndani. Kila tatizo linatokana na yale makanisa walishiriki chini yake. Na baadhi ya makanisa kulikuwa na uchafu na wakakamata nyota yao. Hayo matatizo, hiyo connection ikatike sasa. Ikatike, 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 ikatike. Break it out, break it out, break it out. Yes. In the name of Jesus. Yes. Inua mkono juu. Jesus. Kuna watu mahali hapa. Majina yenu waliwasilisha kwa nyumba za waganga. Inua mkono juu vizuri. Kila mahali umepelekwa. Kila nyumba za waganga zinaenda kupasuka saa hii. Kila nyumba ya mganga umepelekwa ndani. Moto unawaka huko sasa. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Kwa kila nyumba ya mganga. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo. Moto ndio hiyo.
mwisho. Yes. Hizi ukuta. Yes. Zinataka kubomoka saa hii. Right now. Katika jina la Yesu. Yes. Push microphone kidogo. Sawa. Unaona juu. Jesus. Lift up your hands. Mawe ya saba. Sema Jesus na kishindo. Na ukanyage miguu chini. Jesus. Kanyaga. Kama unataka chochote kimekuzuia, kama kuna ukuta rohoni, iliwekwa na nani? Haijalishi iliwekwa na maneno ya wanadamu. Haijalishi iliwekwa njia gani. Hiyo ukuta yote lazima ifikie neno la Bwana. Lazima ikaweze kuanguka. Raise up your hands now. Get ready. Yes. Mapaka zote. No paka sateke. Raze panika. Yes. Lift up your hands. Jesus. Get ready. Yes. I say get ready. Yes. Get ready. Yes. Are you ready? Yes. One. Jesus. Two. Jesus. Three. Jesus. Four. Jesus. Five. Jesus. Six. Jesus. Seven. Ukuta kipesa, ukuta kibiashara, ya kindoa, ukuta imezuia vipawa, ndani mwako inuka, ukuta, bomoka, ukuta ya kimasomo, ndio inabomoka, ndio Wasiendelee
yote nyota yako, nyota ya watu wa kwenu imefungiwa. Nyota zote zimefungiwa chini ya maji. Nimeziiba, nafungua kila nyota ilifungiwa chini ya maji. Kila nyota funguka, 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 rejelea wenyewe, funguka, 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 funguka sasa. Hiyo nyota zenu, nyota zenu, nyota zenu, nyota zenu, nyota zenu zinafunguka. Kila nyota walikuwa wamefunga, wamekamata kila nyota, walizika hiyo nyota zinafunguka. Kila nyota walizika siku ya leo, zinafungua hiyo nyota. Inawezekana, walibadilisha nyota. Kuna watu wanatumia nyota yako. Inua mkono juu. Kuna watu 71 hapa. Nyota zenu, Mungu anasema kuna watu wanatumia. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, yeyote anatumia nyota yangu, anatumia nyota yangu kujinufaisha, kujinufaisha na ireje, ireje. Oh, na ireje. Ireje. Shauti. Na ireje. Ireje. Hizi kazi zikuja kwa hii mikono. Mara yote nataka kazi. I release a job. A miracle job. A miracle job. I provide a link. Yes. In a special here right now. To give somebody a job. No. A job now. Yes. Everybody who's jobless. Yes. Right now. Yes. Receive your job. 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 Pokea. Yes. Pokea. Yes. Pokea malaika. Wakupeleka kazini. Pokea malaika. Wakuunganisha na kazi yako. Right now. Yes.
Kanisa, kaa chini. Katika hiyo mudi ya maombi, kaa chini. Mungu ananionyesha mambo mengi sana. Usizubae. Wacha kaa chini na roho yako iombe. Maana mambo yanaenda kuonekana. Yes. I release your destiny in the name of Jesus. I free you. I free you. Yes. Mambo imefanyika leo. Shuhuda umeleta kwa imani nao. Yes. Baada. Yes.